sana. Kwanza huyu dem anaitwa Shiro. Huyu ni nani? Huyu Shiro ni nani? Devi. Unacheka? Shiro ni nani? Ni mchara mwingine. Eh, mpenzi wako. Haya, alikuwa mpenzi tu. Sasa unaona umekosea mke wako jamani. Uko na mpango ya kando na mke wako anakupenda. Sinja mkosea. Mm. Jini nilimwambia kila kitu na nikamleta nyumbani wakuwa pamoja. Oh, ulimwambia unamletea mke mwenza. Eh, na wakaa pamoja hata siku mbili, hata si siku mbili. Mm. Eh, wakaa siku kadhaa kidogo tu alafu akaanza kumdunga tu hivyo alafu akakosana tu alafu akaenda kwao. Siku mbili Shiro. Eh? Wanji unasemaje? Nakwambia si hivyo, nilimwambia. Nakwambia si hivyo, nilimwambia. Kama anamtaka alete nyumbani, alete nyumbani akae na yeye ni mjiondoe na ndio maana nilifanya hivyo. Oh, ulisema kama anamleta Shiro kuwa mke mwenza, wewe unajiondoa akae na yeye. Akae na yeye. Okay, lakini sasa hivi anasema Shiro ashaenda. Kwa hivyo alienda baada ya siku mbili David. Yes, siku mbili kama siku kama 4 hivyo. Yes, siku kama 4. Eh. Alafu David, ati ulileta huyo Shiro alafu mnakaa naye kwa kitanda kimoja na mke wako. Ni yeye aliniambia nimlete wakae pamoja. Ukaekwa kwa kitanda kimoja. David. Si pia yeye alikubali. Wanje ulikubali? Mimi nilikubali zingobana nilimuogopa, huwa ananipiga. Oh, uliogopa. Okay. Kwa hivyo Wanja, unatakaje? Unataka kurudi kwa ndoa yako ama unataka asaidie mtoto? What do you want? Siwezi rudi ovyo kama akunji nyumbani. Siwezi rudi ovyo. Hawezi rudi kama akukuji. Nitaambia wazazi nimeenda wapi na kukuta sana tena nitaenda wapi tena. Kwa hivyo condition ni lazima akukujie. Aya, Devi unasemaje hapo? Anasema lazima mumkujie. Siwezi kumwendea. Gai. Kuna hata siku nyingine alinjiondoa hivyo nikamwendea tu. Kwa hivyo ni kama amesoea. Kwa hivyo hautamwendea? Alizoea kuenda aenda hivyo ili aendewe kwao. Akitaka kurudi arudi mwenyewe. Na wewe Wanja na unasema lazima ukujiwe. Sasa hii ni ego. Vita ya ego. Hata sijui nitasuluhisha namna gani. Wanja si uamue tu urudi kwa sababu au